wa Yesu Kristo ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo na mushimishe nuso bibaya magambo na rafurahishwa na masomo ya neno hii twagize ngo muri uyu mwanya tuganiye namwe tunapendelea tusome na nyi kwa wakati huu kuri mirongo dusome kwa shahii hizi ambayo tumesoma kandi urya ndikurari kaburi muntu wese wateranye gukurikirana aya magambo malika yote ile kusanyika kufuatilia maneno hii Magambo dusome muri Yesaya tubonye ko umuremyi ari we mugabo w'itore. Maneno ambayo tumesoma ndani ya Yesaya tumeangalia mumbaji ndio mfalme wa kanisa. Mwashobora gushira amene kuri iryo jambo. Aweza cyane amena kwa neno hiyo. Kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe. Kwani mumbaji wako ndio Bwana wako. Uwiteka nyiringabo nivyo zina rye. Mungu mwe mfalme wa majeshi ndio jina lake. Uwera wa Israeli niwe mchunguzi wao. Mtakatifu wa Israeli ndio mkombozi wako. Azitwa uwera wisiyo. Ataitwa mtakatifu wa dunia zote. Mbere yuko tuganire hejuru yuyu musore n'uyu mukobwa bari hano. Mbere tuongelee kwa ajili ya kijana na binti ambao wanapatikana mali hapa. Ndikujira ngo tumanze tuganire hejuru ya fiance wacu. Napenda tuongelee dabo fiance wetu. Bila nchimishe kuona tufite fiance. Na nifurahisha kwa kuwa tunakuwa na fiance. Ndimwebwe natangira ngaseka. Kama mimi ni nyinyi tungeanza cheka. Nanezerwa mu mutima nafura ndani ya roho kandi nkabigaragaza no kumenya tena nabionesha kwenye meno abafakanyije nanje kunezerwa ambao tuko pamoja nasi kufurahi nani wasiga mafuta mengi ninga wapake mafuta mengi iba hero za numugisha wapatie baraka uva mura ya magambo anaitoka ndani ya neno hii fatanyije na bechi kushimira imana ni pamoja na wengine kushukuru Mungu Kuona maana leo turambajije. Kuona Mungu ametuchumbia. Hiyo rekeraho. Haikuishia hapo. Aradukwa. Alitupana kwa mali. Hiyo rekeraho. Hakuachia pale. Acha kuwa kama mazu. Alienda chenga na manyumba. Hiyo rekeraho. Hakuachia pale. Hiyo za mama sezerano. Alitupatia na ahadi. Hiyo maana tu hayo masezerano. Alitupatia ahadi. Ichua ironi heshima. Sifa na heshima. Ni vipi Tumuhujirie. Tangu leo. Mpaka siku zote. Kukumwe ni wawe. Wani mumbaji wako. Ariwe mugabo wako. Ndiye Bwana wako. Buri muntu wese uri hano. Yeyote ambaye anapatikana mali hapa. Twese umuumbe wacu. Sote kwa ujumla. Twitwa umugore. Tunaitiwa mwanamke. Kandi umugore agira icyubahiro. Mwanamke anakuwa na heshima. Iyo afite umugabo. Wakacha na mume. Ni toro rifite agaciro. Na kanisa na udamani. Iyo rifite umugabo warikoye. Wakati inamua mbali pana mali kwa ajili yake. Kandi yadukoye inkwano utundi tugabo tutazo. Alitutoa kwa mali ambao wanaume wengine hawezi kupata. Yo maana yadukoye. Mali aliyotupaipewa. Hawazi kutera mhundu baitere. Wanaojua piga kelele wampigie kelele. Yadukoye inkwano abandi bagabo batabona. Alitutoa kwa mali ambao wanaume wengine hawezi kupata. Niyo mpamvu nta wundi mugabo ugomba kudusoma. Ndiyo maana hakuna mwingine mwanamume ambaye tubusu. Nta muntu ugomba gusoma umugore utaru. Hakuna mwanaweza busu mwanamke asiyokuwa wake. Uwo muzabona abikoze azaba akoze ubusambanyi. Akifanya hivyo mwanaume yeyote amefanya usherati. Umuntu afite uburenganzira bwo gusomana n'umugore we basi. Mtu ana uhakika kubusu bibi yake tu yeye mwenyewe. Natwe nta wundi mugabo ugomba kudusoma. Mwingine hawezi kutubusu na sisi. Dufite wadukoye n'umwami Yesu. Tuna yule aliyepewa amen kujili yetu ni Yesu Kristo. Agomba kudukoresha ichasha. Anapasha afanya nasi chochote anachopenda. Yadukoye nkwani komeye. Alitupea kwa mali ya damani. Usomye ibyakoze ntumwa. Unaposoma matendo ya mitume ibice 20 umurongo wa 28 22:28 herekana ko ari ya maraso ara maraso y'Imana. Inaonesha kama damu hiyo ni damu ya Mungu. Ari ya maraso ya Bali Calvary. Iye damu bera makaga Calvary ntabwo ari y'umuntu. Haiko ya mtu. Ahubwo na y'Imana. Ni damu ya Mungu. Nukuvuga ari ya maraso afite agaciro gakomeye. Inamaanisha kwamba damu hiyo ina udamani kubwa.
Nimwebwe nigeze mbwira umuntu twirukanye mu matorero yacu. Niloambia mtu ambao tulifukuza ndani ya makusanyiko yetu. Wahangaye arabwiriza ngo amaraso ya Yesu ntabwo yakize itorero. Aliyesubutu kusema damu ya Yesu haizokuwa kanisa. Ngo kuko na amaraso gatari guzuye akagaramuzone. Kwani anasema ni damu haikuyara hata koroboi. Ngo nono ya maraso gakize isi yose. Eske ile damu inaweza okoa dunia mzima? Twamwirukanye tumubwiye ngo tulimufukuza tukimwambia burya ntabwo uzi agaciro k'amaraso ya Yesu. Wewe ujue udamani wa damu ya Yesu Kristo. Nuba twabona ikidondi kimwe hata tupate toni moja cy'amaraso ya Yesu Kristo. Ya damu ya Yesu Kristo cyashobora gukiza isi yose. Inaweza okoa dunia yote mzima. Na mimi naambia wanaokusanyika amaraso y'igiciro cyinshi tulipewa mali ya damu ya damu ya damani kandi kindi kigira kamaro tena ya udamani zaidi cyangwa n'agaciro tena udamani zaidi bikurikiranye n'icyo cyaguze inafananisha na ile ambayo iliuziwa ndani natwe tufite agaciro kuko twaguzwa amaraso ya Yesu nasi tuna udamani kwa kuwa tuliuziwa na damu ya Yesu Kristo. Mbese byawe bashimishije kubona mwarakowe inawafurahisha kuwa mulipewa kwa mali. Arafere na wasere mese bya bibashimisha. Wandugu na wadada munafurahi kwa ajili ya hiyo. Imani ya duko ye ya Tanzania ni sezerano. Mungu aletoa mali kwa ajili yetu tunalipea na ahadi. Ni mwagari kimitima yake. Usishimamishe roho zenu. Mwizeri mana? Muamini Mungu. Nacho munyize. Nami muniamini. Urugo rwa data. Na nyumba ya baba. Una makao mengi. Ingekuwa hiyo. Ningewaambia. Alikuvangie. Lakini kwa kuwa mimi naenda. Na huji. Majani wa mbele kwangu. Haleluya. Amen. Waondi tuzabane. Mali nipo tuko pamoja. Ntabwo warambagiza umugeni ngo ubure kumuha amasezerano. Hawezi posa mwanamke ushindwe kumupa ahadi. Ni ngombwa umuhereze isezerano. Ni sherti umupe ahadi. Kuko uyu musore uri hano uyu mukobwa yamuhaye amasezerano. Kwani kijana huyu alipatia ule binti ahadi. Bura kwicara hano ni ikimenyetso kigaragara ko bagiye gushitsa amasezerano yao. Kuikala hapa inaonesha kwamba wanatafuta kamilisha ahadi zao. Ariko natwe hari umunsi tuzashitsa ayo masezerano. Na sisi kuna siku ambayo ahadi itatimia. Mukomere. Mushike nguvu. Mwandike imbaraga. Ufike nguvu. Ni umwami wacha zaza. Wakati mfalme atakuja. Tumuone na macho yetu. Huko yara tukone. Kwani alituposa, alitupana kwa mali. Magambo tutatinda. Hata kawia kwa maneno hii. Kani nubwo twayatindaho. Hata kama nta kindi kintu kiriho cyiza nk'ijambo ry'Imana. Hata kama tunaweza kawia kwa ile maneno, hakuna kitu kya damani kama maneno ya Mungu. Tujye kuganira hejuru y'imyubakire ebyiri kandi itandukanye. Tunatafuta ongelea kwa ajili ya jenzi mbili ambao zinapishana. Yesu yararangije kubaka yararangije. Yesu ashamaliza kujenga yeye. Yararangije. Ashakamaliza. Ko mutari kubyemera ko yarangije. Hamkubali kwa kuwa ashamaliza kwa nini? Yararangije. Alishakamaliza. Asigaye umunsi wa mariage. Unabakia selema siku ya ndoa. Ni wewe utaweza kuzakorana na wa mariage. Kama mnajiandaa kwa kufanya kwa pamoja naye. Mkubali ya kuwa alishakamaliza jenga. Na imyubakire ebyiri. Ile jenzi mbili. Kandi bishoboka ko iyo myubakire ebyiri iri hagati yacu hano. Yawezekana kwamba jenzi zilo mbili ziko katikati yetu hapa. Urahitamo inyubako ukeneye kubaka. Utatafuta utachagua jenzi ambalo unatamania zaidi kujenga. Kuko ara magambo twasomye mu gitabo cya Samuel. Kuna maneno ambayo tulisoma ndani ya kitabu cha Samuel. Aya nayo twasomye mu gitabo cy'Abami. Iyo niyo tulisoma ndani ya kitabu cha Wafalme. Amagambo twasomye muri Samuel. Maneno tulisoma ndani ya Samuel. No mugabo wubatse afata gahunda yo guhumuriza umugore. Ni mwanaume ambaye alijenga na kikamata kusudio ya kutuliza roho ya bibi yake. Yabona umugore we yagiza gahinda. Anapangalia bibi yake anakuwa na huzuni. Kaza kamuhumuriza. Anamtuliza roho. Yabona ari kulira. Anapolia. Anamwambia ati humura. Anamwambia tulia. Ariko urarizwa niki? Unalia kwa ajili ya nini? Kumbe unahagaritse umutima. Naona unababaisha roho. Eje kuhagaritse umutima niki? Unababaika roho kwa nini? Mbese sinkurutira abana b'abahungu cyo. Eske si mimi si damani zaidi ya watoto vijana kumi? Amaze kubimubwira umugore akomeza ararira. Alipomwambia hiyo mbiba kaendelea kulia.
kuko hari ikibazo kitarangizwa n'umugabo wawe. Kwani kwani kuna swali ambayo ziisha sababu tu ya bwana wako. Hari ikibazo kitarangizwa n'amafaranga. Kuna swali ambayo pesa hizi kumaliza. Hari ikibazo kitarangizwa.